Mina amini ni safi sana. Haya mengine ni mapito tu, kama yale ambaye napitia mimi kama ndugu yenu. Wewe nasikitika sasa hivi polisi wamekamata. Mimi mwenzio naogopa, sijui nikitoka hapo nitafika salama. Na kunifariji zaidi ni wewe. Na ndio maana nimekubali ku risk nafsi yangu ili nije kukuomba mimi mwenyewe kama albino. Naomba mtulie. Mimi ni mtu kama wewe. Na ukinitunza napendeza kama wewe. Au nyinyi mnanionaje? Niko sawa siko sawa? Yaani hii msaidie na yeye ili angalau awe kama mimi. Mimi niliwezeshwa kuwa hivi. Na hicho ndicho tulichokuja kukifanya kwa kifupi kwa kupitia taasisi hii ya Somango. Awe ameingia kwa moyo wa dhati. Aingie kama mzazi. Mwenye mbele ya nani? Dada yako. Hebu naomba nichukulie kama dada yako, ukimwona albino mchukulie kama kaka yako ili uweze kumlinda kwa ufasaha. Ila kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, sisi tumelelewa katika upendo. Niseme tu naomba. Wote ndio wanatuvurugia amani yetu. Hebu basi tuwapinge hao watu wachache wanaokwenda kuvuruga amani na yetu ambayo tumekuwa nayo. Utajiri hauji kwa ajili ya kugawa viungo vya binadamu wenzio kwenda kuvipeleka sehemu yoyote kwa ajili ya kutengenezea dawa. Waiteni majina mazuri ya kuonyesha kwamba ni ndugu zenu. Kwa mfano huyu albino usimuite kama vile ambavyo tunaita sisi wa FIPA, tunasema Kaselema. Kaselema sio zuri, sio jina zuri jamani. Wewe hakupenda huyu mtu aweze kuzaliwa hivyo. Hivi ni nani kabla ya kuzaliwa anakaa kikao na Mungu kwamba Mungu ninaomba nizaliwe namna hii? Kuna mtu huyo ambaye anaweza kukaa kikao ili aweze kuambiana na Mungu kwamba mimi naomba nitakapokuwa nazaliwa labda niwe mweupe, au nitakapokuwa nazaliwa niwe wa kijani, au sijui niwe mweusi au namna gani? Hakuna. Isipokuwa kila mtu anazaliwa kama Mungu jinsi anavyopenda ye mwenyewe. Kwa hiyo usimuite jina ambalo halipo, jina ambalo sio la kibinadamu auti kabisa na jinsi ulivyo muita yule binadamu. Huyu ni binadamu sawa na wewe kabisa, sawa na walemavu wengine ambaye asiyeona kama mimi, labda unaweza ukaita ukasema kipofu anapita. Kipofu unasema kipofu. Kwa wale ambao ni wasomi, majina yanayoanzia na ki ni majina ambayo sio hai, hayana damu wala maji. Kwa hiyo uwezo kasema hata mbwa haitu hivyo. Hata mbwa uwezo kasema kimbwa. Lazima utasema mbwa. Lakini kwa nini binadamu huyu ambaye anatembea mnaweza mkazungumza naye unamuita kipofu? Manake ni ki, ina maana yule mtu sio hai, hana damu kama wewe. Wakati yule mtu ni binadamu kama wewe, ana karama na vipaji na vipawa kama wewe, na anaweza kafanya chochote kile ukimwezesha, anaweza kafanya kama wewe. Kwa hiyo usimuite jina ambalo litamaanisha kwamba huyu mtu sisi tugawa. Hebu tuache kuwa tunazungumzisha namna hiyo. Tunawapa nani? Tunawapa uoga sana hawa watu wasiwe huru. Huyu mtu ana uhuru wa kuishi. Huyu mtu ana mahitaji kama wewe mwenyewe. Huyu mtu anahitaji kusoma. Huyu mtu anahitaji, yani mahitaji unayohitaji. Watakaa na kuita vijana ambao watachagua labda vijana wawili kila mtaa. Watajumuika na vijana wenzao ambao watachaguliwa mtaa wa pili, kinakuwa kikundi cha watu 25 kata nzima. Hiyo baraza la ulinzi na usalama ambalo sasa litakuja lipewe elimu namna gani ya kuendeleza kuwalinda hawa wenzetu walemavu wa ngozi. Hao itakuwa wanatoa ripoti,
wanatoa ripoti kwetu, wanatoa ripoti kwa mtendaji na jamii, yani nakuwa jamii shirikishi namna gani ya kumsaidia. Hata kama ukimona mtu anafanya moja mbili tatu, wewe una ripoti mapema. Kwa hiyo hawa watakuwa vile vile wanaelimisha nyinyi jamii ni namna gani ya kuwasaidia. Kwa mfano labda kumsaidia chochote, au mahala fulani unapomwona labda kuna dalili dalili, basi mnapashana habari. Kama ni mhalifu labda alikuwa afanye uhalifu, na mnamuokoa. Kwa hali hiyo ndio maana tumekuja kutoa elimu hii, ili tuunde mabaraza ambayo yatafundishwa sheria zote za namna ya kuwalinda watu wenye ulemavu wa ngozi, ili kwamba tusiwanyanyapae, tusiwatese, wala tusiwatenge. Wala kwa mfano wengine ambao hawali pamoja nao, wanawapa vyombo vyao na hao wanabaki pembeni. Vile vile tunahamasisha jamii, iwapo wenzetu wametangulia mbele ya haki, basi kaburi lake tulihifadhi kwa namna ambapo, kama vile kununua simenti, kujengelea kwa simenti na mawe, na ni kwamba hata yule anayekuja kufukua asijaribu tena kuchukua mkono wa mtu aliyefariki. Kwa hiyo hali kama hiyo ndio maana tumekuja. Kwa majina ya Papa Leo Tadeo, mkazi wa Mjiwema, na shukuru kwa mkutano wa leo uliofanyika kwa sekta ambayo imekuja hapa ya Kiwango kuzungumzia juu ya wenzetu walemavu wa ubino, juu ya ulinzi wao shirikishi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli inahudumisha kwa watu ambao wamekuwa wakifanya vitendo kama hivi, wauaji wa ndugu zetu wa ubino, sababu wao ni binadamu kama sisi. Kama wakupenda kwamba wawe katika hali hiyo, lakini ni Mungu mwenyewe ndio ukafanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri jambo la msingi kwa jamii tambue kwamba ubino nao ni jamii yetu sisi, wapo kama sisi, hakutegemea kwamba tutazaliwa hivyo, lakini ni Mungu mwenyewe alipenda. Na ningeomba tu pia wenzetu ambao tumeshikana nao hapo kwenye mkutano washiriki kwa ajili ya kuwalinda wenzetu wa ubino.